Leo ukiota unazini na mtu wa dini nyingine, mtu wa dini nyingine, sio dhehebu lingine, dini nyingine, nikiwa na maana you are Christian, lakini ile ndoto inaonyesha uko na mtu wa dini nyingine. Wangapi mmenielewa? Okay, kuna mambo matano pale haraka haraka. Namba 1, nataka nikupe aina zote ili kila ukiona unajua okay, hii ni hiki, hii ni hiki, hii ni hiki, na niombe. Wale watu ambao una mahusiano nao, mahusiano wa kidamdamu, nimekueleza ni nini kibibilia, na tafsiri zangu zote lazima ziwe za kibibilia. Sawa mama Sheshe? Sio hii nasema sijui umemwona konokono, unakuta kuna nabii anakutafsiria nini ndoto konokono, maisha yako yanaenda pole pole. Mwambie nipe andiko. Hii ni NVC. Usikubali kubebwa na mawazo ya watu. Kaa kwenye. Hata mimi mchungaji wenu nimewaheshimu miaka yangu yote. Siruhusu hisia zangu zije kwenye fundisho. Ninaruhusu neno liseme. Nimewalea hapo miaka mingi. Miaka yangu yote nimewalea kwenye kweli ya neno. Tafsiri ya kibibilia ya kwanza, unapoota mtu wa dini nyingine. Nikifanya hivi mnanielewa Unaota. Namba 1, kuna roho inaachiliwa ndani yako au inapandwa ndani yako ili kuua na kuharibu imani yako. Kuna roho inapandwa au inaachiliwa ndani yako ili kuua imani yako, ili uache imani hiyo ndani ya Kristo, ufuate imani ya huyo uliyemuona kwenye hiyo ndoto. Menelewa? Yep. Hesabu 25 mstari wa kwanza na pili. Tukimbize pale Hesabu 25 mstari wa kwanza na pili. Ukiona kwenye ndoto, uwe ni mwanaume au ni mwanamke, lakini umeona hiyo ndoto ilivyokuja ni kwamba unashiriki, lakini na mtu ambaye kwenye ndoto kabisa na nyoa unaona kabisa na unapata taarifa kabisa huyu ni wa dini nyingine. Maana yake ni swala la vita imani yako. Usiende ukaamka huko darasani unaanza wale wa imani nyingine unagombana nao. Hiyo ni roho ya ukengeufu inapandwa kinyume cha imani yako, ili ukengeuke, utoke katika imani iliyoko ndani ya Mungu wa kweli, uende kwenye imani hiyo mbaya. Soma. Basi Israeli akakaa Shitimu. Sema Shitimu kwa sauti, twende. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Mstari wa 2. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudia hiyo miungu. Wanaisraeli wakaanza kuzini na wa Moabu. Kilichotokea, Wanaisraeli wakaachana na Mungu wao, wakaenda kusujudu miungu. Are you getting the picture? Are you getting revelation ya hizi ndoto? Kwa unapoona kitu cha namna hiyo, unachoona kitu cha namna hiyo kwenye ndoto, usianze sema mimi namkemea Juma, namkemea Juma. Huyu Juma sinifuate, naona anifuata hadi kwenye ndoto. Umepoteza hesabu. Ni vita ya kiimani na sio vita ndogo. Ni vita ya ukengeufu ya kukuondoa katika Mungu wa kweli uende kwenye hiyo miungu. Wangapi wameona hilo kwenye neno la Bwana? Wanaisraeli walikuwa wanaabudu Mungu wa kweli. Sasa kilichotokea, wakaanza kuzini na watu wa Moabu. Wa Moabu wanaabudu, wale ni watu wa dini nyingine, wanaabudu miungu mingine. Kilichotokea, wakaanza kuabudu miungu ya Moabu. Are you getting my picture? Amen. Kwa achana na hizi tafsiri za kijinga jinga kabisa. Sawa sawa? Hiyo tafsiri yake, kuna mtu wa dini nyingine anakunyemelea. Kwa ulete sadaka ya watumishi nao saizi wamejipanga. Au sio pastor? Sadaka kufungua kutoka kwa Abdala.
kujaa tu kwenye 18 Mr. Msegu. Utaachaje kujaa? Sababu ndoto ilivyokukera usiku kwanza. Unaenea. Lakini I want you to be strong in the Lord. Kumbukumbu 7:14. Kumbukumbu 7:14. Fanya haraka. Kumbukumbu ya Torati 7:14. Amen. Twende haraka haraka tu wa studio. Bwana Mungu wako atapokutia katika nchi uiendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti, Mgirigashi na Mwamori na Mkanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe. Mstari wa 2, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo waondoe kabisa, usifanye agano nao. Sasa ni vizuri ukaelewa jambo lolote. Nilikwambia generally kwenye tafsiri za generally, jambo lote linahusu zinaa kwenye ndoto ni jambo la kiagano, kwa sababu tendo la ndoa ni agano. Mnanielewa? Mnanielewa? Asema usifanye nini? Agano nao. Usifanye agano nao, wala kuhurumia, wala usioane nao. Sema wala usioane nao. Sasa kuona nao maana yake kuna swala la tendo la ndoa umo katikati. Sasa okay. Mstari wa 3, binti yako usimpe mwanawe mume, wala ukiwa na wewe ni mwana Israeli una binti, usiozeshe yale makabila mengine ambayo mataifa mengine yale. Alafu anasema mwanao mume binti yake, usije ukamchukua mwanao wa kiume ukapata mrembo kutoka kwa Wahiti huko. Sawa sawa. Mstari wa 4. Kwa kuwa, toa sauti 1 2 3, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingi. Are you getting the picture? Are you getting the picture? Asema usifanye agano nao, wala usiruhusu wakaoana. Usimpe mwanao wa kiume ukampa aoe mtoto huko, au wa kike aolewe na mtoto huko. Sema why? Watamkengeusha. Kwa ukiona kwenye ndoto ndoto imekuja ya staili hiyo na mtu wa dini nyingine, is very specific now, ujue kuna vita isiyokuwa ya kawaida inaotaka kukukengeusha. Wangapi umeelewa mpaka? Acha kuongezea maandiko mengine mawili labda atakuburudisha. Kutoka 34 mstari wa 15 hadi 16. Pamoja na niliyokusomea ilikuwa wazi zaidi kuliko ya Kutoka. Kutoka 34 mstari wa 15 hadi 16. Fanya haraka futua ina wale ambao mnaota mna nini na kichaa. Kama nitafika. 34 mstari wa 15. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao. Sasa uzinzi hapa kwa ni ibada ya sanamu. Sasa uzinzi na miungu yao na kunitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Asema msifanye agano litakalopelekea kukengeuka. Ndio hicho nilisema, haya maandiko yanaweza siwe wazi kama yale, lakini shule ni ile ile. Sawa sawa. Mstari unaofuata, ukawaoza wana wako binti zao, na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Maana uzinzi unaongelewa hapa na miungu yao, wakaanza kuabudu. Uzinzi una picha mbili kibiblia, kuna uzinzi wa kimwili, kuna uzinzi wa kiimani. Yaani ukiabudu Mungu mwingine nje ya Kristo, Biblia inaita ni uzinzi. Si unaelewa? Okay. Maana ya pili ya kibiblia, tafsiri ya pili ya kibiblia. Zinataka kufanana lakini uwe mvumilivu. Kuna roho inataka kufanya urudi nyuma kiroho, usiweze kufuata vizuri Mungu unayemwabudu. Zinataka kufanana. Ile kwanza sema kuna roho imeachiliwa juu yako au kupandwa ili kukuua na kuharibu imani yako. Sawa sawa. Sawa sawa. Hii ya pili ni kukufanya urudi nyuma kiroho na usiweze kufuatilia vizuri Mungu wako unayemwabudu katika Kristo Yesu. Kwa ni vita imani bado inaonekana. Sawa sawa. Ufalme wa kwanza 11. Tasoma mstari wa kwanza, tasoma
wa kwanza hadi wa pili, afu tarukia wa 6. Wafalme wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili, afu tarukia wa 6. Biblia inasema, tusome kwa sauti 1 2 3. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wa kigeni. Maanake hawakuwa Waisraeli, si ndio? Maanake hawakuwa nini? Waisraeli. Ni watu wanaoabudu mungu mwingine, kwa lugha nyepesi wa dini nyingine. Sawa sawa. Asema mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wa kigeni pamoja na binti yake Farao na wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni na wa Hiti. Mstari wa pili. Na wa mataifa Bwana aliowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao na kuwapenda. Mstari wa 6. Mstari wa 6. Kwa sauti 1 2 3. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala kumfuata Bwana kwa utiifu kama Bwana. Ni nini kichomfanya? Dini nyingine. Hiyo tafsiri si inaeleweka? Okay. Tafsiri ya 3 ya kibibilia, unapoota jambo la kizinaa na mtu wa dini nyingine, inafungua mlango wa maadui kuinuka juu yako na dhidi yako. Inafungua mlango. Hiyo ndoto imekuja kufungua mlango wa maadui kuinuka juu yako na kuinuka dhidi yako na kupata nafasi ya kukusumbua na kukufanya ukose utulivu. Ni vita. Wafalme wa kwanza 11. Wafalme wa kwanza 11. Yes, nirudie. Inafungua mlango wa maadui. Yaani ukiona hiyo ujue kwamba ni mlango umefunguliwa katika ulimwengu wa roho. Mlango wa maadui kuinuka kinyume chako au kuinuka dhidi yako, ili au maadui wapate nafasi ya kukupiga na kukusumbua na kukosesha utulivu katika maisha. Wafalme wa kwanza 11. Wafalme wa kwanza 11 mstari wa kwanza na hadi wa pili, tutaruka tenda 14, tutaruka tenda 23. Wafalme wa kwanza 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni na wa Hiti. Twende mstari wa pili. Tuongeze spidi. Mstari wa pili. Na wa mataifa Bwana aliwaambia wana wa Israeli wasiingie kwao wala siingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Sasa ruka nenda mstari wa 14. Pale umeshaona scenario. Mstari wa 14. Ndipo Bwana, kwa sauti 1 2 3. Ndipo Bwana akamwondokeshea Sulemani adui Hadadi Mwedomi, yeye alikuwa na wazao wake mfalme wa Edomu. Sasa ona kichotokea. Ile kushiriki na wale watu wa dini nyingine kwenye ulimwengu wa roho ikafungua mlango wa adui kinyume cha Sulemani na dhidi ya Sulemani. Are you getting my picture? Are you getting my picture? Kwa ukiona ndoto namna hiyo, ujue tafsiri nyingine lazima uondoke nao kichwani, ni kwamba hapa kuna mlango umefunguliwa kwenye ulimwengu wa roho wa maadui kunitesa, kunipiga, kunisumbua na nikosesha utulivu. Nenda mstari wa 23. Nenda mstari wa 23. Mstari wa 23 asema tena Mungu akamuondokeshea adui mwingine. Pale adui asema, na hapa adui tena nini? Adui mwingine, Rezoni mwana wa Eliada, aliyemkimbia bwana wake Hedezari mfalme Soba. Unajua kichotokea? Sulemani akaanza kupita kwenye mateso kwenye ufalme. Wanaibuka maadui. Sasa shangaa unaweza kuota ndoto namna hiyo. Baada ya kuiota si ujui ya mambo.
wewe ukasema tu huyu Abdalla sifikiri, mimi sina macho ya kiroho, huyu Abdalla hapa kazini. Umepishana na mambo. Kwa hiyo ukifika asubuhi hata akikusalimia sema nafikiri hatujui, sisi ni watu wa rohoni bwana. Umeshapishana na habari. Baada ya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ghafla kazini panaanza kuibuka maadui. Ifuna nini nachokisema? Kazini panaanza kuibuka maadui. Au kwenye familia kunaanza kuibuka maadui. Unajua kumbe ile ulikuwa ndio ile ndoto ulioona. Ila wewe tafsiri hukuweza kujua jinsi ya kuitafsiri. Are you following? Are you following? Namba 3. Namba 4, tafsiri ya 4 ya ndoto hiyo hiyo moja, sawa? Inafungua pepo la mauti likiwa na lengo la kukuua kabisa. Ukiona ndoto namna hiyo, tafsiri yake nyingine, kuna lango linafunguliwa la pepo la mauti kukuua kabisa. Hesabu 25, hii ni ndefu sasa mtasoma wenyewe. Mstari wa kwanza hadi wa 13. Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi 13. Tuweke haraka haraka mtumishi. Basi Israeli akakaa Shitimu, sawa? Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa nini? Moabu. Hebu sasa because of time, hebu rukia mstari wa, hebu tuende 11 hadi 12 13 because of time. Nyinyi mtasoma kwa muda wenu wote. 11 pale tuone inaanzaje. Na tazama, mmoja miongoni mwa wana Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli. Hao walipokuwa walia okay. Iko juu ya habari. Hebu nataka pale Musa anasema kwamba hao watu wote wauawe. Iko hapa. Hebu angalia because of time. Yes, hapa. Kumbe ni mstari 5. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu wa watu wake waliojiungamanisha na huyo Baali. Hiyo kwa ni zinaa. Ni zinaa. Wamejiunganisha na watu wa dini nyingine na miungu wa dini nyingine. Ona, ikafungua roho ya mauti. Musa akasema wanatakiwa wauawe. Kwa unaona hicho kitu kikiona kwenye ndoto, ujue vile vile umeona issue ya roho ya mauti. Kuna vita ya roho ya mauti inakuwa inakunyemelea. Akasema wauawe. Mstari wa 6. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani, sio Mwisraeli huyo, mbele ya macho ya Musa. Yaani Musa yuko hapo, wakaleta mwanamke Midiani. Wakaleta mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Mstari wa 7. Naye Phineas mwana wa Elizari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkuki mkononi mwake. Mstari wa 8. Akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke katika tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwa Israeli. Yaani wakapigwa mshale wote, yani wapigwa mshale wakaunganishwa wote wawili kama mshikaki. Roho ya mauti. Sawa sawa. Ukisoma sasa kwa sababu ya muda, nenda hadi mstari wa 13. Utaona watovu mauti. Na hiyo kuonyesha ukiona kwenye ndoto. Jamani, naongelea ndoto. Sawa? Jambo la kizina na mtu wa dini nyingine, ujue ni roho ya mauti. Mwisho kwenye hilo, inafungua roho ya wivu. Wivu. Sasa wivu huu ni hatari. Ni wivu utakaoleta balaa, italoleta usumbufu na vurugu za mara kwa mara. Mishangasa. Utakosa utulivu hata kwenye familia. Unashangaa kuna ugomvi kila mara kwenye ndoa yako. Kumbe kuna roho ya wivu mbaya ilidumbukizwa na ile ndoto.
Na uwivu ni ule utakaozaa ugomvi wenye kisasi mara kwa mara. Ni wivu utakaozaa ugomvi wenye kisasi mara kwa mara. Kutoka 34 mstari wa 14 hadi 16. Wow. Kutoka 34 mstari wa 14 hadi 16. Tena kwake yeye na kizazi chake baada yake litakuwa agano la ukuhani wa milele. Kutoka 10:20. Mimi nimesemaje? Kutoka 34 mstari wa 14 hadi 16. Toka 34. Asema maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Amina. Okay. Unajua maandiko, ndio maana lazima Yesu alipokuwa anagawa ile mikate hakuwapa washirika direct mikate. Aliwapa mitume wavunjie wapi. Ilikuwa ina maana, si ndio? Sababu Yesu hakuwapelekea direct watu. Aliwapa mitume, alafu akamwambia kaini vikundi vikundi tutawaletea. Ndio mambo kama haya. Kuna maandiko unaweza usiaone mpaka hizo huduma 5 zije zivunje vunje. Is biblical. Sio kujidai, ni Biblia. Sasa tufafanue hilo. Anasema hivi, maana utamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu. Wangapi wanajua jina lingine la Bwana linaitwa mwenye wivu? Wengine mmeona leo. Mnamjua Jehova Shama, Jehova Ire. Si ndio? Shikenu, na maandiko mengi mazuri sana. Nataja mengi hata mimi sitaja majina. Lakini hapa ametambulisha ambaye jina lake ni mwenye wivu. Sasa wivu huu na utajwa wa Bwana huwa ni wa kisasi. Ni wa kisasi cha zinaa. Kwa sababu mtu yeyote katika Israeli akamwacha Mungu wa kweli, akabudu miungu, bila sema Mungu anapata wivu. Kwa hiyo roho ya wivu inainuka. Mshaanza kuelewa ninachokufundisha hapa? Roho ya wivu inainuka. Roho ya wivu inayoinuka ni wivu wa kisasi. Ni wivu wa kisasi. Acha tusome sasa. Angalau nimebandika hapo, utanielewa tukienda mstari unaofuata. Maana hutamwabudu Mungu mwingine. Mungu mwingine ni M ndogo, maana yake ni miungu. Kwa kuwa Bwana ni kubwa, maana yake ni Mungu wa kwetu, ambaye jina lake ni mwenye wivu. Anaitwa ni mwenye wivu, jina lake lingine. Ni Mungu mwenye wivu. Mstari wa 15. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi. Hiyo ni zina. Watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukala sadaka. Anasema ikitokea hilo inaamsha wivu wa Bwana. Wangapi wananielewa? Unaamsha roho ya wivu. Nenda mstari wa 16. Mstari wa 16. Ukawaoza wana wako binti zao, na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi. Asema katika scenario hiyo, nikija najitambulisha kama Mungu, jina langu wivu. Mchanielewa? Na ni wivu wa kisasi. Asante Yesu, watu wako wanapata akili. Hii ni kukuonyesha kwamba ukiona ndoto za staili hiyo na dini nyingine, ujue kutaachiliwa ndani yako roho ya wivu wa kisasi. Uzoshangaa tu ghafla wewe na mume wako tu, au na mke wako, au kazini, au kanisani. Kuna wivu wa hatari, uncontrollable. Unawajengea wengine paka chuki, visasi. Kumbe ilipandwa usiku. Biblia inasema walipolala adui akapanda mbegu mbaya. Kwenye kitabu cha Mathayo, mnakumbuka. Sasa sikiliza. Nimekutajia mambo 6. Haina maana ukiota hiyo ndoto moja inawezekana imekuja na agenda zote 6. Inawezekana imekuja na agenda moja. Lakini angalau nimekutajia agenda 6 ili uweze kumaster. Sawa sawa. Sasa zina unajiangalia ghafla tunashangaa ndoto uliota kianzia umeota hiyo
kazini kama mara watu wanaibuka kama kuchukia, unajua hii ndoto kumbe ajenda yake ni ile ya kunifungulia mlango wa maadui. Au wewe tu sasa hata ukija kanisani udada akisuka hivi unabinua tu mdomo, ujue hata mdomo umebinuka saa ngapi. Unashangaa tu mdomo ushabinuka. Huyo naye. Hivyo mnabinuaje? Kama sio mtaalamu hata kubinua mdomo ni ngumu sana. Huyo naye katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Acha malizie pointi 3. Somo langu kwa nimeliandaa vizuri, natosheleza kabisa. Mpaka hapo tuko sawa sawa? Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa pili tumeshasoma sana. Twende wa 10 na 13. Mstari wa kwanza hadi wa pili Hesabu 25 tumeshaisoma sana. Moja, hesabu 25 mstari wa kwanza. Basi Israeli, hiyo tumeshaisoma sana, si ndio? Mstari wa kwanza pia. Hebu twende mstari wa 10. Mstari wa 10. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia. Mstari wa ngapi huo? Mstari wa 10. Akamwambia, twende. Finehasi mwana wa Elinazari mwana Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya Wanaisraeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi. Hivi unanielewa? Mnakumbuka Finehasi alichokifanya pale? Si mnaikumbuka? Alichukua mkuki akamdunga yule mwanaume wa Kiisraeli, akaunganisha na yule mwanamke wa Kimidiani kama mshikaki. Afu Mungu akasema, Finehasi umenibariki. Mwambie mwenzio, Finehasi umenibariki. Sasa usema Finehasi umenibariki. Sasa ona baraka yenyewe. Mungu anasema Finehasi amekuwa na wivu kama wivu wangu. Wivu gani? Kisasi. Are you getting these things? Wivu gani? Kisasi. Kisasi. Okay. Let me finish with these 3 points. Ukiota ndoto unazini na mnyama, nishakupeleka vizuri. General ndoto za zina, nikaja ndoto za watu ambao mna relation ya blood, si ndio? Nimetoka hapo nimekuja nini? Zenye ndoto gani? Zinazohusiana na mambo ya zina na mtu wa dini nyingine. Sasa na mnyama je? Sasa usifikiri asitokei. Sisi ni wachungaji. Sisi ni wachungaji. Na kazi yetu vile vile ni kuhifadhi. Ni mawakili wa siri za Bwana. Lakini mawakili wa kuhifadhi watu. Sasa very terrible issues zinatokea watu. Kuna dada mmoja aliota yuko kwenye zizi la ng'ombe. Samani kwa lugha hii. Yuko kwenye zizi la ng'ombe, alafu ng'ombe dume akashiriki naye. Nimetafuta lugha kidogo ya kistaarabu. Akashiriki naye. Sio ule dada alitaka, ni ule ng'ombe dume alitaka. Unajua unaweza kusema haya mambo ni illusion, ni mambo ya hewani. Ni hewani mpaka siku yao imekupata wewe. Listen to me. Je, Biblia inasemaje? Kuna kitu cha namna hiyo? Yes. Biblia inasema. Na Biblia inaonyesha kabisa uzuri haya mandoto yote kwenye maandiko yako, kwamba kitu cha staili hii kinaleta madhara gani. Kwa ukikiona kwenye ndoto inakuonyesha okay, kwenye haina maana kwenye ulimwengu wa mwili umefanya, lakini ukiona kwenye ndoto ujue kwamba ni mlango gani au ni vita gani inafunguliwa against you. Namba 1, maana yake ya kwanza kibiblia, umevamiwa na unaandamwa na roho ya mauti. Umevamiwa na unaandamwa na roho ya mauti. Kutoka 22 mstari wa 19. Alafu na Walawi 20 mstari wa 15 hadi 16. Ili niende point ya pili. Umeona tu anabeba mabegi. Anaomba Mungu. Nimekaribia kumaliza. Kutoka 22 mstari wa 19. Are you blessed? Fanya haraka. Kutoka 22 mstari wa 19. Kwa sauti 1 2 3. Sauti 1 2 3. Mtu awaye yote alalae na mnyama sharti. Kwa hiyo hilo jambo linafungulia roho gani? Hilo jambo linafungulia roho gani? Sasa umeliona kwenye ndoto. We mtu wa rohoni, wewe una akili za rohoni. Unajua okay. Hii ni roho ya nini? Ya mauti. Wangapi wasema tafsiri ziko wazi sana? Jamani, zinachanganya akili hizi.
zina msingi wa neno. Yeah. Asema mtu awaye yote alalaye na mnyama sharti auawe. Kwa ukiona ndoto namna hiyo, ujue kuna vita ya roho ya mauti. Na mauti ni pana jamani. Mauti ni zaidi ya wewe kufa kwenda kaburini. Si unajua ukifa sio mwisho wa mauti. Mauti na tafsiri pana. Mtu unaweza kaa naishi lakini una mauti, umekufa. Dhambi inaleta mauti, si ndio? Kristo analeta nini? Life. Kwa hiyo kuna mauti ya roho, kuna mauti ya roho ambayo ndio mauti ya roho, kuna mauti ya milele, alafu kuna mauti ya mwili. Sasa ila kuna mauti nyingi. Mtu roho ya mauti inaweza ikamkalia, inaharibu tu maisha yake. Inaharibu, hakuna cha maana kinaendelea kwenye maisha yake. Lakini ukimfuatilia vizuri utagundua chanzo cha hiyo kitu. Kuna mahala anakwambia, mfano mimi ofisini sana. Kwanza kuna mtu anaweza kaingia, atanieleza mambo mengi, kimwangalia tunamza samani. Najua kila mwanadamu anaota, lakini ni ndoto gani ambazo zimekurudia mara kwa mara? Akishanielezea, unajua okay, hii kitu iko hapa. Wangapi muona hiyo kwenye Biblia? Walau 20 mstari 15 hadi 16. Walau 20 mstari 15. Sasa kwanza tukubaliane, mpaka sasa hivi mmeshafika kama kozi sijui ya ngapi. Wangapi sasa hivi zikitokea kule ndoto mtaani mtakuwa nenda kwa baba yetu? Wewe utakuwa unazimaliza tu mwenyewe, mimi unanipa ushuhuda kwamba baba nishamaliza kesi huko. Adeli, wewe umegoma kumaliza kesi huko? Kwenye hizi ulizofundishwa sio zote. Usitafsiri ambao sija kufundisha. Sasa sio kadanganya watu. Okay, anasemaje? Kwa sauti 1 2 3. Tena mtu mume akilala na mnyama hakika atauawa, nanyi mtamuua na huyo mnyama. Yaani unaona mauti ndio itakayofuata hapo. Yaani ndio itakayo dominate. Unaona kwa tukio hilo kinacho dominate ni nini? Ni mauti. Umeona hiyo Kwa unaona roho ya mauti inavyopiga kelele. Nilisema hadi mstari wa 16. Tena mwanamke akimkaribia mnyama yoyote na kulala pamoja naye, mtamuua huyo mwanamke na mnyama pia. Hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Spirit of death. Kiona. Okay, mbili za mwisho, tafsiri ya pili ya ndoto za aina hiyo. Hii ni shule kubwa kidogo, lakini Mungu akusaidie. Okay, acha niulize swali kabla sijaenda swali. Asante. Wangapi, yani ni wa kiroho wewe unaenda vizuri, lakini ukakaa sehemu ya watu wanapiga story fulani, hata kama hukusema, lakini unaondoka pale unasikia, nitumie lugha hii sababu sina lugha nzuri, unajisikia kama kiroho chako kipotenda sawa, ni kama chafuliwe. Natumia tu lugha ambazo not three, na mimi nikiwepo 4. Au Holy Spirit ukaangalia picha fulani. Sasa kuna watu yeye anajitia moyo, mimi sijafanya, ila anaangalia picha za muundo huu, anaangalia picha za muundo huu. Pornography niwe mwazi zaidi, pornography. Angalia umeweza kaangalia ukakisha umelala kwamba ziko nani, lakini ghafla hali yako ya kiroho ikaanza kupata shida. Sasa hii nashindwa kuuliza nyanyua mkono, nitakachosema shusha mkono, shusha mkono.
Lakini kama uko sensitive na Mungu, nikwambie kweli katika Kristo, ukiona uko kwenye mazungumzo mabaya na unaweza kutolerate, una shida. Ukiona unaweza ukaangalia picha mbaya una tolerate, una shida. Ukikaa vizuri na Mungu, unatembea vizuri na Mungu, dakika moja tu unasikia kitu kinaitwa defiling. Kuwa defiled, unajisika. Unanielewa? Na kama uko sensitive na Mungu, unaweza ukasikia na hali ya kukosa amani na hali ya kupita kwenye toba. Lakini sijafanya. Sio hujafanya. Sio hujafanya. Unapoangalia, kumbuka uko na Roho Mtakatifu. Hivi unanielewa tuseme? Kunatokea kitu kinaitwa defiling. Kuwa defiled. Watu wengi sana hawajui shule ya kuwa defiled. Inaleta kitu kama unajisi. Lakini asante Yesu kwa sababu kuna damu ya Yesu. Lakini damu ya Yesu sio ukachafuke ili uje tena uitumie, ukachafuke tena uitumie. Sio lengo lake. Sio ufanye makusudi. Sasa kwa mujibu wa Biblia, ukiona kitu namna hiyo, ujue kuna spirit of defiling inataka kupambana na wewe. Na niliwaambia vizuri, ndoto ni kitu kizuri. Wangapi niliwafundisha kwamba ndoto ni kitu kizuri? Ndoto is a spiritual radar, kukuonyesha kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka wewe ni mwanajeshi wa Bwana. Rada ikikuletea, sikiliza, unayo damu ya Yesu, unazo nguvu, unayo mamlaka. Mpaka shetani anakuna kitu asema, Mungu wangu, sasa shavuruga mambo yangu. Defile. Okay. Haleluya. Walawi 18:23. Walawi 18:23. Walawi 18:23. Walawi 18:23. 18:23. Wala usilale na mnyama yoyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni chukizo. Sasa umeona ndoto namna hiyo kwenye ulimwengu wa roho haina maana wewe umelala na huyo mnyama, lakini inakuonyesha defilement. Sawa sawa? Inakuonyesha kuna vita ya unajisi itakupambana maisha. Amen. Amen. Mwisho, ndoto za staili hiyo za wanyama, watu wengi wanakutana nazo sana. Niwaambie, wengi sana, wanaume na wanawake. Tafsiri ya pili, kuna laana inataka kupambana na wewe. Sasa kila siku nafundisha mara kwa mara, laana, every devilic things. Nisikize msegu, itakusaidia kwenye safari. Kila vitu vyote vya kishetani havijakatazwa kuja juu yako. Shetani hajakatazwa kwa attempt, anaitwa attempter, mjaribu. Umeelewa? Hajakatazwa. Atakujaribu na magonjwa, pamoja anajua andiko nasema kwa kupigwa kwake Yesu wewe ulipona. Atakujaribu na dhambi, atakujaribu na laana. Kinachotakiwa sasa ni wewe kuijua kweli. Toa sauti hapo hapo. Na shetani akija hivi, mnajua ile andiko fupi kwenye Biblia linasemaje? Fupi nasema usimpe ibilisi nafasi. Linalofuatia linasemaje? Nafikiri ni iziti ngapi Efeso? Iziti 4:27 au 3:27. Anasema hivi, ona sasa ile andiko I like it. Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Biblia haija kusema mpinge shetani
kumtii Mungu atawakimbia. Wapendwa, wengi wanageuza hivi. Biblia inasema mtiini Mungu. Sema kumtii Mungu. Ukishamtii Mungu kifuate nini? Mpinge shetani. Is equal to what? Shetani kukimbia. Kumtii Mungu ni nini? Ni kukubaliana na kile neno nasema. Umeshanielewa? Hujaambiwa umpinge kwanza shetani. Wapendwa, wengi wanaanza kumpinga kwanza shetani bila kumtii Mungu kwanza. Kinachotokea ni nini? Biblia inasema mtii Mungu kwanza. Kumtii Mungu, ukubali kile neno nasema. Kwa kupigwa kwake nimepona. Mimi siumwi. Mimi ni mzima. Yesu amechukua magonjwa yangu. Sema amina. Sema amina. Mimi ni kichwa sio nini? Si mkia. Maana yake unamtii kwanza Mungu. Unakubaliana na Mungu kwanza. Hapo sema ukishakubaliana na Mungu, ukiwa katika huo msimamo, sasa namba 2 umpinge shetani. Umwambie kwa jina la Yesu, magonjwa ondoka. Wewe sio fungu langu. Mimi ni mzima. Biblia inasema shetani hawezi kusimama hapo, lazima akimbie. Wapendwa, wengi wanaanza kumpinga shetani bila kwanza kumtii Mungu, kukubaliana na kweli. Shetani anaweza kuleta lolote kukujaribu nalo. Hana shida. Anaitwa mjaribu. Ndio ofisi yake. Lakini akija, Biblia inasema namba 1, mtii Mungu. Kubaliana na kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Kubaliana nacho. Alafu mfukuze, ataondoka. Amina. Ukiona ndoto namna hii, ujue moja ya kitu ambacho shetani anakitumia kutaka kukujaribu nacho, kukupiga nacho ni laana. Swali, mtu aliokoka anapaswa kuwa chini ya laana? Toa sauti. Hapana, umepatia. Hapana. Lakini mimi nimeona watu waliokoka. Nimeona kwa macho watu waliokoka. Sawa? Babu yake alikufa na ugonjwa fulani. Baba yake alikufa na ugonjwa fulani. Na yeye ameuawa na ugonjwa huo na ameokoka. Sileta mchezo. Hivi, mnanielewa? Kaniambie kwa. Simon, kinachomaliza ndugu zake ambao hawajaokoka kinamaliza na yeye. Ni halali? Hapana. Hasiopa. Lakini shetani ajali analeta. Ngoja nikwambie, unaweza familia yenu iliuawa na umaskini. Na wewe umeokoka mpaka nywele zimechorwa msalaba. Nywele hata zikiota hivi zinaota kwa alama ya msalaba. Na ukafa na umaskini. Pamoja Yesu alichukua umaskini wako. Yesu alichukua magonjwa yako. 27:21 usimama kwa miguu yako. Kumbukumbu ya Torati. Tukikutana tena, ili somo ni refu kidogo. Nimebakiza kipengele fikiri kimoja au viwili cha ukiona kichaa anakukimbiza. Wangapi mshawahi kuona kichaa anakukimbiza? Kichaa. Sasa ngoja kwambia hata mimi mwenyewe shaota. Haya, naamka niuliza what is going on here? Ule kichaa anawaacha wote ananikimbiza mimi. Biblia inasemaje ukiona kichaa namna hiyo? Sio mtume anasemaje, Biblia inasemaje? Simama kwa miguu yako. Na alaniwe alalaye na mnyama wa aina yoyote. Na watu waseme, soma pale 1, 2, 3. Na alaniwe alalaye na mnyama wa aina yoyote. Na watu wote waseme. Kwenye ndoto ukiona aina hiyo ya ndoto, maana yake ni nini? Kuna roho ya laana. Kuna roho ya laana inataka kupambana na wewe. The good news ni kwamba you are above curse. Nasema you are above curse. You are above curse. You are above curse. You are above curse. Lazima ukiamka ujue kwamba si fungu langu. Ndio hiyo Biblia inasema kwamba mtiini Mungu, pingeni shetani atakimbia. Nyanyua mikono yako na adhimisha jina la Bwana. Mashakandara namaz. Are you blessed? Hey you people, are you blessed? Biblia inasema kwamba sheria yako, shuhuda zako zinanifanya kuwa na akili kuliko adui zangu. Neno hili limekufanya kuwa na akili kuliko adui zako. Nasema neno hili limekufanya leo kuwa na akili kuliko adui zako.
Shetani akuwa anafikiri hapo eneo una giza, atakuwa anapigia hapo pamepata nuru kuanzia leo kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako, mshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa maarifa haya uliotupatia Bwana, katika jina la Yesu. Tunakushukuru, tunakutukuza Mungu. Hakuna aliye kama wewe, ni wewe peke yako. Unastahili kuinuliwa, kushukuriwa, kutukuzwa Bwana. Asante kwa mafundisho haya ya kuhusu ndoto, ambayo ni series ambayo tunakwenda nayo kwa muda mrefu, kuchambua ndoto za aina mbalimbali kwenye Biblia, ndoto ambazo ni nzuri na ndoto ambazo sio nzuri, na zile ambazo ni nzuri tufanye nini, na zile ambazo sio nzuri tufanye nini. Ninakushukuru Bwana, na wakabidhi watu wako mikononi mwako, ya kwamba Bwana wanashinda katika hili, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wazuri waseme amen. Hatua ya kwanza kufanya toba. Toba. Nenda mbele za Bwana, muone kitana, anza kuomba rehema. Baba ni rehema. Mlango wowote uliotumika katika maisha yangu kupitisha hii vita, sawa, unaanza na maombi ya rehema. Sawa sawa, kwa kumaanisha. Namba 2, ukishamaliza hapo, unatumia damu ya Yesu kupangua hiyo roho ambayo iko inaleta aina hiyo ya vita. Sawa sawa. Alafu unafunga hiyo roho, kama ni mauti, uzuri nimekuwa zingine nikwambia vita nini, unazifunga hizo roho. Sawa sawa. Na saa zingine ndoto inatokea, ulikuwa umechelewa hata kuiombea. Ni kweli unaweza kufunga hiyo spirit, lakini kumbe madhara yameanza kutokea. Madhara kuanza kutokea hata kazini, kumbe vurugu kwa zimeshaanza. Sawa sawa. Achilia damu ya Yesu ikaneutralize kila madhara ambayo yalishaanza kutokea kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako. Damu ya Yesu ipite mahali pale. Amina. Umeshanielewa? May God bless you. Baba, tunakushukuru, pokea sifa, heshima, utukufu in Jesus name. Shika sadaka yako. Nyanyua sadaka yako juu. Father, we thank you. Father, we praise you. Asante tena kwa ajili ya ibada hii. Tunakabidhi sadaka zetu mikono mwako in Jesus name. Amen. Amen. Tukamtolea Mungu sadaka yako. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Karibuni kwa sadaka. Nyumbani mwa Bwana siku. Nyanyua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako. Bila sema tutaifahamu kweli, na kweli itatuweka huru. Kwa kweli hii tulioipata Bwana, kwa jina la Yesu hatutaonewa tena na adui kwenye hiyo kona, kwa sababu tutatumia mamlaka tunalolao ndani ya jina la Yesu na damu ya Yesu kupangua hivyo vita, kwa sababu tumeshajua sasa kwamba rada ikitutumia taarifa hii inamaanisha hiki, inamaanisha hiki kibibilia. Na Mungu, tumekuwa washindi na zaidi ya washindi kupitia kweli yako. Kila mmoja na mkabidhi mikononi mwako, akauone ushindi wako. Ushindi wako kajidhihirisha kwenye maisha yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hicho kitu kwa kinamtesa hakina mamlaka tena juu yake, akashinde, akauone wema wako, akaone udhihirisho wako kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi. Glory, haleluya.